Niwashukuru washiriki, karibuni sana kwenye kongamano hili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya hisabati. Tunawakaribisha panelists wote, mjisikie mpo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana. Sasa huu ni wakati wa kupata maarifa zaidi kuhusu lengo la kongamano letu. Kwa hiyo tutakuwa na maswali, tutakuwa na wauliza panelists, watatujibu, lakini na nyinyi mnaweza mkashika, baadaye tutawapa nafasi kwa wengine wote tuulize. Sawa jamani? Kwa kwanza nianze na Birozi kutoka NHIF. Kuna sheria ya bima ya afya kwa wote, UHI, Universal Health Insurance, inaathirije muundo? Kuna sheria ya bima ya afya kwa wote, inaathirije muundo na utendaji kazi wa NHIF? Sambamba na hilo, mswada wa kubadili muundo wa NHIF wa mwaka 2025 una malengo ya kutekeleza nini chini ya sheria mpya? Naweza kusaidia Birozi, karibu. Asante sana moderator. Kama alivyonitambulisha awali kwamba mimi Birozi Temba ni mkuu wa kitengo cha actuarial, tafiti na udhibiti majanga NHIF. Niende direct kwenye swali. Kama tunavyojua na alivyotuelezea mtu wa mada wa kwanza dokta kwamba sheria ya bima ya afya kwa wote imetungwa mwaka 2023 na lengo kubwa la sheria ya bima ya afya kwa wote ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania wote wanakuwa kwenye mfumo wa bima, na serikali iliona umuhimu huo kwa kuangalia maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wananchi hawataingia kwenye janga la umaskini. Kama tunavyojua kwamba unapopata tatizo la afya immediately unaweza kuwa huna hela. Sasa ukiwa na kadi ya bima ya afya inakuwa ndo suluhu pekee ya kuweza kukufanya usiende kuanza kuhangaika kukopa benki, kuuza mali. Tunajua gharama za matibabu ni kubwa. Kwa hiyo serikali imeona kuna umuhimu mkubwa kwa kuwa na sheria ya bima ya afya kwa wote kwa ajili ya kuangalia tatizo hilo, na pia eneo jingine kubwa inataka kuhakikisha Watanzania hatuingii kwenye janga la umaskini. Umaskini unaingia kwenye umaskini kwa sababu ya hizo tulizosema, una uwezo wa kwenda kukopa ukafanya nini. Kwa hiyo sheria yetu hii imeletwa mahususi kabisa kwa ajili ya kufanya Watanzania tuwe na afya bora, time muda wote tunapohitaji huduma za matibabu ukiwa na kadi yako. Unasema kadi ni fedha. Kwa unapokuwa na kadi yako ya bima ya afya inakuwezesha kupata huduma bila kupata tatizo lolote la kifedha. Kwa hiyo direct kuna maswali mawili aliyoniuliza. Swali la kwanza ni muundo inafanyaje muundo wa NHIF? Kama NHIF, sheria ya bima ya afya imetoa majukumu kwenye mamlaka tofauti, lakini kama NHIF tumetoa majukumu mengi, lakini jukumu kubwa ambalo tumelipata ni kusimamia kitita cha afya cha jamii. Na katika kusimamia kitita hicho cha afya ya jamii, utaona kwamba mfumo mzima, muundo mzima wa NHIF unahitaji kuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa sasa NHIF inakava 8% ya wananchi, na tunajua kabisa kwamba zaidi ya 80% ya Watanzania wako kwenye hiyo informal sector, sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kama serikali imenia kabisa kwamba kitita cha jamii ndio kina huduma zile za msingi basic ambazo kila mwananchi anatakiwa awe nayo, na tumepewa jukumu la kusimamia. Kwa hiyo tuna muundo wetu, tunaamini kabisa kwamba tunapoanza kuitekeleza hii sheria na hiyo jukumu kubwa tulilolipewa, kwa vyovyote vile lazima tutahitaji kubadilisha muundo wetu na kuhakikisha kwamba kutakuwa aidha kuna kitengo au section ambayo itadili na eneo la informal sector kwa asilimia kubwa. Na kule kuna informal sector imegawanyika makundi mawili. Kuna wananchi wenye kipato cha chini, kuna wananchi wenye kipato cha kati, na pia kuna wananchi wasio na uwezo kabisa. Kwa hiyo utaona Watanzania zaidi ya Watanzania 26% ni wananchi wasio na uwezo, nao wanajumuishwa katika kitita hichi.
Kwa hiyo tunaona mzigo utakapokuwa mkubwa kwa NHIF, kwa ni lazima muundo wetu utakuwa impacted kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lazima tuboreshe kwa ili tuweze kwenda na pace ya ile universal health coverage. Patibi kwamba of course umeeleza mwanzoni kwamba ni sababu zipi sambamba na hiyo mswada wa kubadili muundo wa NHIF wa mwaka 2025 una malengo ya kutekeleza nini chini ya sheria mpya? Asante moderator. Kwenye upande wa pili utaona kwamba mswada wa sheria ya NHIF umefanyia maboresho na marekebisho wa 2025. Lengo kubwa ni kuanisha hizi sheria mbili. Tutatambua kwamba sheria ya NHIF ilikuwa kabla ya sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hizi sheria mbili lazima zisomane. Kwa hiyo lengo kubwa la kufanya review ya mswada ya sheria ya NHIF ni ili kuweza kufanya kusomane. Na utaona sheria ya NHIF nitaelezea maeneo machache ambayo kidogo utaona tulikuwa tunakinzana, ambayo ni lazima sheria yetu ipate mabadiliko ili tuweze kuendana na sheria ya bima ya afya. Eneo la kwanza, sheria ya NHIF ilikuwa ina scope ya wategemezi ni baba, mama, mtoto wa kuasili au wa kuzaa na wakwe. Lakini sheria ya bima ya afya imeongeza wigo kwa wategemezi. Apart from hao, imeongeza pia ndugu wa damu. Kwa hiyo kuna namna ambayo sheria yetu sasa inabidi iende zaidi iweze kuongeza hilo eneo la scope ya wategemezi na kujumuisha ndugu wa damu ambao ni watoto na ndugu wa damu ni chini ya miaka 21. Kwa hiyo maboresho tunayafanya ili kuweza accommodate hilo eneo. Eneo jingine pia sheria ya bima ya afya ilikuwa ina mdhibiti ya awali. Mdhibiti wetu alikuwa ni benki kuu kabla ya SSRI kuvunjwa. Baada ya SSRI sasa mdhibiti ambao alikuwa anatufanyia udhibiti ni benki kuu ya Tanzania. Lakini sheria sasa ya NHI inamtaka TIRA awe ndio mdhibiti wa NHIF. Kwa sasa sheria yetu lazima tuifanyie maboresho ili sasa kumtambua TIRA kama ni mdhibiti wa kwetu. Na kuna maeneo mengi ambayo tulikuwa tunafanya sisi kama ya usuluhishi, ya madai ya tofauti kwa wanachama, kwa waajiri ambayo yalikuwa yanafanywa na NHIF sisi kwa kutumia vyombo vya mahakama. Kwa sasa hivi vyote hivyo tunabidi tubadilishe ili mwenendo huu uende ukasimamiwe na TIRA kwa kutumia hizo ombudsman na vyombo vingine ambavyo TIRA wanazo kuelezea tunajua tuko nao. Eneo jingine ambalo linatufanya tuweze kuboresha sheria yetu, tuifanyie maboresho ni eneo la kutambua ile scope ya wananchi ambao tunatakiwa tuwakabe. Kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa hivi tunaenda kwenye informal sector full. Kwamba NHIF ilikuwa inachukua wale wa sheria kabisa ambao ni informal sector wa government, na pia tulikuwa tumeshaanza kuenda zaidi, lakini sheria hii sasa inatupa scope na lazima tutambue kwamba tunatakiwa tusimamie wasio na uwezo wote ambao ni 26% ya wananchi. Kwa mabadiliko hayo yote lazima tuyafanye, na pia sheria yetu inataka tufanye mabadiliko ili kuweza kufanya ile utambuzi kwa wanachama kwa haraka kwa wakati. Kwa hiyo mifumo yetu nayo inabidi tuifanyie mabadiliko na kuweza kuaccommodate na matakwa ya sheria ya bima ya afya kwa wote. Nashukuru Dawa. Nije kwa Bwana Macha kutoka Wizara ya Afya. Serikali ina mpango gani wa kuhakikisha sera ya bima ya afya zinawiana na mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ya wananchi hasa katika sekta isiyo rasmi? Na katika hilo, ni lini bima ya afya kwa wote inatarajiwa kuanza kutekelezwa kikamilifu na kufikia jamii yote? Je, kuna awamu zilizowekwa? Kama zipo kwa sasa, tupo katika awamu gani? Sisi kama mwenyewe Asante moderator. Kwanza awali yote naomba mahali kwa kuchelewa kushiriki kwenye eneo la ufunguzi, lakini pili nina furaha isiyo kifani kwa sababu
sababu niko mbele ya watu ambao Tanzania wana matumaini makubwa sana juu yetu, kwa maana ya kwamba idara ya hisabati component hii tunaijadili ya actually ni sehemu adimu katika sekta ya afya. Kwa hiyo wadogo zangu, ukimwangalia jirani yako mwambie wewe ni adimu. Nasema ni adimu, kwanza ni watie samani nimehama kidogo kwenye swali, lakini nasema ni adimu kwa sababu labda nikutambulishe. Huyu ni mkurugenzi wa sera, tafiti na ubunifu Wizara ya Afya. Kwa hiyo anachosema anamaanisha, msikilize. Ni adimu kwa sababu Tanzania wapo actuaries, wapo wataalamu, lakini kwenye sekta ya afya tunapozungumza sasa hivi naye mmoja ambaye haya yote mwasilishaji dokta aliyowasilisha yeye ndo ameweza kuwa coordinate waliopo na nani wakaweza kufanya, ambaye ni mzungumzaji leo. Why I'm saying this, nataka niwatie hasira. Hamjakosea kuwepo leo, hamjakosea chagua kozi mliosoma. Fursa zipo, fursa zipo. Udada alitoka kusema kuna wakati anasema moyo ulikuwa mpana ungekawa dogo, lakini kwa sababu ndio yeye gonna drive the show of the health sector in health insurance. Kwa ndugu zangu, nikisema nitangulie kusema hivyo leo na furaha, kwa sababu nimeona ndani ya miaka 10 najua kuna watu ambao tutawafanyia interview, tutawarecruit, watapata nafasi kwenda kwenye private insurance, kwenda kwenye private organization, kuingia serikalini ili to drive this show. It's a very new intervention in Tanzania. Hajasema Rose, katika Tanzania milioni 62 only 15%, 8% ndio wako insured. Asilimia 8 wako insured. Asilimia nyingine wote they are out of pocket. Kwa cha kwanza nitaka moderator ni washukuru sana idara ya mathematics kwa kuwezesha ili kongamano lifanyike. Hilo ni moja, lakini ni washukuru sana washiriki kwa nyie kuwepo kujua what is going on in your field. Lakini la tatu ambalo tutaliomba mwishoni, niombe idara ya mathematics apart from the theory inayofundishwa kila siku, watengeneze session ambazo watu watakuja kuwapa a practical thing. Nini kinafanyika in the field? Yaani Rose aje kwa kwamba okay, ninaposema health insurance bima yake kwa wote, nini hasa kinafanyika in the field? Baada kwa maneno ya utangulizi, naomba nirudi sasa kwenye swali husika. Mambo gani wa kuhakikisha sera ya bima ya afya
inawiana na mabadiliko ya uchumi. Ndio. Hata nitoe utambulisho kwamba huduma za afya immediately baada ya kupata uhuru zilikuwa zinatolewa bure. Ulikuwa unaenda hospitali na hudumiwa na ondoka. Lakini jinsi mabadiliko ya uchumi yalikuwa yanaendelea, mabadiliko ya magonjwa yaliyoathiri yalikuwa yanaendelea, mabadiliko ya gharama za utoaji wa huduma zilikuwa zinaendelea, sera ya afya ikabadilika kutoka kwenye bure ikaenda kwenye kuchangia gharama, sio kufidia gharama, kuchangia gharama, kwamba Panadol inauzwa shilingi 500, lakini mimi nikifika hospitali nachangia shilingi 100, serikali inachangia shilingi 400, napata huduma naondoka. Tukaenda mbele zaidi, tukasema okay fine, Watanzania sio wote wenye uwezo wa kuchangia. Kuna ambao hawana uwezo wa kuchangia, kuna ambao wana uwezo wa kuchangia. Tukasema okay fine, tutengeneze sera ya msamaha, kwamba wale ambao hawana uwezo wa kuchangia wapewe msamaha na wawe full covered by government, lakini sisi ambao tuna uwezo wa kuchangia changie. Baada ya kuimplement hilo mwaka 2002 kuna kundi ambalo pia lina uwezo wa kulipia kabla ya matibabu. Yaani badala ya kuchangia ukifika hospitali, mimi nichangie kabla sijaugua, ili ninapokuja kuugua niweze kupata nini? Huduma. Tukaenda kwenye hii pre-payment service ambayo ndio insurance. Sasa kwa sababu vipato vinatofautiana, serikali ikaamua kwamba tuanze kwanza na watumishi wa kwake wa serikali ambao ni kama mfano daktari hapa ametoka kuwasilisha, yeye haombi wala haembelezi, aliambiwa ukishaajiriwa tunachukua asilimia fulani. Sisi ambao tulianza zamani tukapiga kelele, lakini baadaye utapiga kelele lakini mshahara ushakatwa. Kwa tukafanya hizo prepayment. Sasa tunafanya hizo prepayment, mwanzoni tulikuwa wagumu kuelewa, lakini baadaye unapokuja mtoto wako ameugua, anatakiwa kufanywa upasuaji, unaenda Muhimbili, unatoa tukakadi, alafu mtoto anaingia theater. Okay, this is the best service. Kwa hiyo tukaendelea, NHIF ikaanzishwa, tukaendelea kutoa huduma. Ndugu yangu rais wa daktari hapa, chama cha madaktari, chuo sijui kama alikuwa mkuu wa rais bado, lakini sisi tukaendelea kupata huduma, waliotangulia wakaanza ile huduma, tukaendelea. Sasa baadaye scope ikaendelea kuongezeka. Kwa nini tu watumishi wa umma? Kwa nini tusifungue window ya watu wengine? Sasa ndio roho ya nyembe kwa huko ndani kaanza kuonekana. Ndio kina roho sio kaanza kusema tukiongeza hawa mfuko utakuwa na uwezo au na uwezo, utakuwa na sustainability au utakuwa na sustainability, utakuwa na hiki, utakuwa na ndio yale maswali ambayo nyie mara zote daktari anauliza, tunajifunza darasani. Sasa in practical ndio unaanza kutengeneza nini. Rose ilikuwa anatudanganya sisi kwa chuo. Tunaanza modo. Kama modo modo, tunatengeneza modo, unaingiza hiki, unaingiza hiki. Kuza Rose, unaingiza hiki huko. Sawa, lakini ndio hivyo sisi ndio nyingine tunaona kama daktari. Kila chara ni pale. Sasa tuingize kundi hili tu. Ukiingiza hili, ukiingiza Rose, hebu tuambie, tunaingiza namba. Because that's your field.
I know doctor na organization nyingine wanawafundisha. Sasa ni practicability, tukaenda tukapanua wigo mpaka. Lakini mwisho wa siku makubaliano ya kimataifa, WHO na nchi duniani, no, lazima tufike mahali tuwashue wananchi wa kila nchi wawe na uhakika wa kupata matibabu bila kikwazo cha fedha. Yeye najua tuna barabara, tuna ruhusa za barabara, kwa ukifanya registration lazima utie nini? Kadi kabisa, si ndio? Ndio jamani. Sisi naongea na wataalamu tuoni hapa lazima na kadi kidogo. Kala kimoja sio kala kibili sio. Sasa wengine wote wafanya nini? Watu sasa baada ya kwenda kwenye hiyo picture, ndio daktari alisema tukaenda kwenye mfumo na utaratibu wa kuwa na bima ya afya kwa wote. Kama present tukatengeneza ile sheria. Sheria yetu ya bima ya afya kwa wote kwa hivi haikulazimishi uende NHIF, haikulazimishi uende ICF, lakini inakulazimisha uwe kwenye mfumo wa bima, kwa maana ya kwamba imefungua window ya private, public, individuals, ukianzisha institution waweze kuingia kwenye bima. Huo ndio ulikuwa utatuzi wao. Sasa serikali imeangalia, imeangalia vipi huu mfumo unawezaje kwenda na mabadiliko ya kiuchumi watu cha watu. Moja, bima, sheria imewekwa kwamba kwa asiyekuwa na uwezo akishakuwa identified lazima agharamiwe na nani? Serikali. Kwa tunajua maskini kwa mifumo tulionayo Tanzania ya kumtambua yule maskini anatoka kwenye vijiji vyetu vilivyoko hapa. Maana anajua hapa alitoka mjini. Wote tumetoka mjini. Hata Magomeni kuna wakati ilikuwa nini? Kijiji. Kwa hiyo tukifunga macho hapa sasa tunajua kwamba yule mzee fulani ni maskini, anahitaji pale kusaidiwa. Kosa tayari serikali imeshatengeneza mfumo wa kuidentify wale based on their fact. With that tutawagharamia kwa kupitia vyanzo mbalimbali ambavyo vimeainishwa kwenye sheria. Lakini watumishi wa umma, taasisi za umma, ikiwa mojawapo ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wale hawaombi, hawabembelezwi, lazima. Wanachuo hawaombi, hawabembelezi, lazima. Lakini timu ya kama nyie wamekaa wakafanya hesabu zile lazima tuambia process, wakati si wachumi wanatokea tunaingiza namba, hizo modo tunaingiza namba, sasa hao wanafunzi walipe kiasi fulani, hao wafanyakazi walipe kiasi fulani. Then kaenda mbali zaidi kusema okay fine, tukatekeleza package ya sekta isiyo rasmi. Tunafahamu Tanzania sekta isiyo rasmi inabeba kama 68 mpaka 78. Sekta isiyo rasmi ni kwamba duka la mangi, wale tunaendaga kule kwa mantilie, hatutaki kufikiri tunaenda mantilie, ile ndio sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo tutaangalia yeye kaingiza namba zile za kwenu mlizofundishwa na dokta hapa, kaja na namba kusema hawa wachangie kiasi fulani. Kwa vyote hivyo vimefanyika tu kwa kutumia dhana niliyosema kwamba mabadiliko ya mfumo wa bima ya afya Tanzania na fursa ya taaluma ya nini? Kwamba hesabu sasa ndio zilisema hawa walipe kiasi gani, hawa walipe kiasi gani, hawa walipe kiasi
Kwa huo ndo utaratibu ambao tumeutumia kwenye kuhakikisha kwamba hali ya kiuchumi, kiasi gani tunachangia, kiasi gani huduma gani wanapewa timu hii. Mimi nasema ni nyie ndio mlio drive that. Mimi ni mchumi professional, mimi ni economist, lakini kuna madaktari, lakini kuna daktari kwa mfano yeye anasema nataka sindano, nataka upasuaji, nataka hivi, nataka hivi. Akisema nataka hivyo vyote, mimi mchumi nitasema based on economics, the economy of the country iwe hivi na hivi na hivi. Alafu tunamrushia Rose anatengeneza kile kinini kimoja kisha moja ni anasema na transport hizi timu nafanya hivi na akaambia sasa wacha kulingana na uchumi wako na wewe daktari kulingana na huduma zako, this is the way. So that's how the government drive the show, kuangalia namna gani ambavyo tunatoa huduma na tunatoa packages kulingana na mabadiliko ya kiuchumi, ya kijamii, hasa katika sekta isiyo rasmi. Lakini swali la PATB, hili tunaanza utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote. Sasa hilo ni swali pana kidogo. Sema utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kuna components mbili. Ya kwanza ni yale yaliyoainishwa kwenye sheria. Je, imeanza kutekeleza ama bado? Lakini component ya pili, mwananchi ameshaanza kunufaika na sheria ama bado? Sasa kama mgasera ukiniuliza kwamba umeshaanza kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote ama bado, mimi nitasema nimeshaanza. Na nimeshaanza kwa sababu idara ya hisabati imeweza kuniita mimi nikaja hapa. Kama nilikuwa sijaanza isingeniita. Basi sawa. Yaani kama nilikuwa sijaanza isingeniita, yaani singekuja hapa kuja. Yaani wala usimuita ulichukua madaktari ni chama cha madaktari kwa sababu something new na wao hawajaanza kutekeleza. Tusingemwita mtu wa tira sipo yuko pale. That means tumeanza kwa sababu tumeanza kutekeleza. Ndio maana daktari mwanza kuandika barua ya mwaliko wakuja kwenye kongamano. Utekelezaji wa kwanza nani? Tira. Tira njoo. Wa pili nani? NHIF. Njoo. Watatu baraza la chama cha madaktari. Wanne wizara ya afya. Watano wataalamu wengine. Utekelezaji kimsingi umeanza. Kwa maana ya kwamba sheria imetungwa, kanuni zimetoka na zimetangazwa. Ili mwezeshaji aliuliza swali, aliuliza NHIF, je, utekelezaji wa sheria ya bima ya afya na sheria yako hivi vinakinzana? Akasema mimi sasa hivi naanza kufanya nini? Mapitio. That means ameshaanza kufanya nini? Tekeleza kwamba anaona kwa sheria iliyopo na yale majukumu alionayo hawezi, sheria alionayo na sheria iliyopo hawezi kutekeleza. Kwa lazima afanye nini? Mapitio. Tira naye kwenye mfumo wake lazima ifanye nini? Mapitio. Sheria yangu kwenye private insurance akiangalia ule mfumo, ile sheria ilivyo, anajiona mimi hapa ninapofanya nilikuwa awali na sasa hivi naona sifiti. Kwa hiyo naweza kufanya nini? Kwa hiyo hatua za awali za utekelezaji wa sheria bima ya afya kwa wote zimeshaanza. Tayari sisi tumeshatengeneza mifumo, tayari tumeshatengeneza NHIF atakuja kusema baadaye, ameshatengeneza mifumo ya kielektroniki ya kuwezesha wananchi kujisajili popote walipo. Wakati ule ilikuwa lazima wewe uende
Nyie mkisajiliwa mlikuwa mnaenda yaani wakati unafanya registration ni ofisi ya walikuwa mtaalamu alikuwa anakuja shule, lakini sisi wengine tulikuwa lazima tuende kwenye ofisi za NHIF Ilala ama Magomeni. Lakini sisi tunaenda kwenye bima ya afya kwa wote. Huwezi kumwambia mtu wa Tandaimba na Njiriji, jamani unafahamu na Njiriji? Au nyewe wa mjini karibuni serikalini. Kuna mahali panaitwa Manjiriji. Ama kuna mahali panaitwa Nyasa. Kutoka Nyasa mpaka Ruvuma mjini ni kilomita 180. Hapo ndio kituo chako cha kazi unapangiwa. Yaani kutoka wilayani na pia mjini 180. Kwa hiyo hawa wametengeneza mifumo za mtu aliyeko Nyasa, aliyeko Nanjirinji, aliyeko Tarakea, atoki mjini kuja, atoki kule Tarakea aje Moshi mjini, akiwa pale pale Tarakea na kitochi chake, simu ya kitochi, anajisajili, anaingia kwenye bima. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji. Sasa hivi kina Rose na timu hii kama ya kwenu inachakata ilipe shilingi ngapi, yaani mwananchi asiyekuwa na uwezo apewe huduma gani, yenye kifurushi gani, yenye huduma zipi, kwa kiwango gani. Kwa ndio kwenye huo mchakato wa debate. Hapo ndio kuna madaktari wanasema huduma hizi tunataka. Rose anasema ukiweka huduma hizi ufuko na kufa. Awili anasema hela hizi hatuna hizo hela. Kwa hiyo tunakishana pale. Tunamaliza. Kwa hiyo utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote umeanza. Hakuna phases za utekelezaji wake, lakini tunatiki boksi baada ya boksi. Mimi siwezi kunyanyuka leo nikasema wananchi mjiunge kwenye bima ya afya kwa wote, wakati TIRA hajarekebisha mifumo yake, wakati NHIF hajarekebisha mifumo yake, wakati nyie actuarials hamjalipa hesabu kwamba hiki kifanyikeje, kifurushi hiki kifanyikeje, kijeje. Samahani nitumie muda mrefu, lakini kama alivyonitambulisha, mimi ni mkurugenzi wa nini? Sera. Sera ni wewe. Alafu ni mkurugenzi wa nini? Utafiti. Nyote ni wataalamu. Utafiti ni Polonio. Alafu ya tatu ni ubunifu. Kwa ubunifu lazima achukue muda mrefu. Nisamehe sana lakini all in all utekelezaji wa sheria umeshaanza. Hiyo maana tumeshatoa haraka kwenye vyuo kwamba lazima na vyuo tujiunge kwenye bima ya afya. Tumeshatoa haraka kwenye shule ya sekondari wajiunge kwenye bima ya afya. Kwa utekelezaji unaendelea, lakini kila tunapokamilisha stage moja NHIF kusema nimeshakamilisha hiki tunaenda, nimeshakamilisha private insurance nimeshakamilisha hiki tunaenda. Kwa hiyo we are going gradually. At the end of the day we hope kwamba come January, February 2026 yule bibi yangu aliyo kule Bukomu Kiwalala atakuwa na bima ya afya, atahudumiwa, atakuwa na kadi, atahudumiwa pasipo kikwazo cha yeye kuwa na hela. Baada ya kusema maneno hayo machache sana, nashukuru sana. Kabla sijaenda kwingine, dada Rosi, wewe ni mzungumzia ndugu mmoja anaitwa modeling huyo. Hivi kwa kifupi tuambie kwenye unapotengeneza modeling kwa ajili ya kufanya hiyo evaluation of sustainability, unakuwa nafasi kama hizi kwa kifupi tu. Asante na ni moderator. Kama alivyotangulia kusema mjumbe kutoka Wizara ya Afya, najua modeling, najua ni nini, ni masuala. Na katika bima ya afya tunasema
bima ya afya ili iwe sustainable ni tunatafuta equilibrium. Kwa hiyo kwenye equilibrium kuna mambo mengi, kuna inflow na outflow. Kwenye inflow kuna mambo makubwa kama matatu ya muhimu. Kuna contribution kwenye insurance, kuna contribution income, kuna investment income, au kuna income nyinginezo inategemea na insurance ya wana source za income. Daktari, tunaweza kudanganya wewe? Alafu kuna upande wa outflow ni tunaangalia zile expense, na expense kubwa kwenye insurance ni claim, benefit claim. Na nyingine inayofuata ni admin cost, ambazo kwenye admin cost kuna mambo mengi, kuna marketing, kuna mishahara, kuna issue ya agents kama unatumia, zote hizo zinaingia kwenye admin. Na any other cost ambazo zinaweza kuwa na expense ambazo katika. Sasa unapofanya modeling, let's say unasema unataka kufanya pricing ya premium, kama alivyosema mtaalamu kwamba una kitita cha afya cha jamii. Sasa kinatakiwa kiende sokoni. Unafanyaje? Sasa modeling inaanzia mbali ili kitu kiende kuteke. Kwanza kabisa lazima ufanye utafiti, jua needs. Kwa hiyo needs zitakuinform kwenye model yako ufanye nini. Kwenye insurance tunaangalia ni service. Kwa kama nimeshafanya tafiti, na tafiti maeneo mawili makubwa. Kwanza ni juu ya ability ya wananchi wangu na wataka kuendea, wana uwezo gani kwa makundi tofauti wa mjini, wa vijijini. Kwa utafanya hizo zote ni maeneo ambayo yatakusaidia wewe kufanya mambo yako. Ukishajua ule uwezo wa wananchi, unakuja sasa kwenye kufanya tafiti ya huduma. Hapo lazima ukae na madaktari. Tunaanza kuangalia huduma zipi tuziweke kwenye modo yetu ili tuweze kupata premium. Sababu premium ina base na matumizi. Kwa hiyo lazima ukae sasa na madaktari waanze kwa kitita cha afya cha jamii kuweza kusema tengekiaje. Huduma za msingi hizi madaktari watakuinform, ambao ndio waliokusaidia sana katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote. Watakuendea one by one, kwambia huduma hizi sio za msingi, hizi za msingi. Kwa utatengeneza kama sheria ya bima ya afya ina category ya package. Kuna mpaka zile supplementary. Kwa kuna hicho cha jamii cha msingi, kuna katikati na zile na ambazo ni supplementary. Kwa hiyo ukishajua hivyo vyote, unakuja sasa fanya model yako. Unapofanya modeling yako sasa ndio unapoanza sasa. Je, inategemea watu wangapi? Je, nitawapa huduma zipi? Economic factor ni zipi? Naenda kwenye inflation. Nitarudi huku ability to pay, lazima niziconsider. Nitarudi kuangalia issue za zile scope ya coverage ya watu wangu. Mwitikio utakuwaje? Kwa sababu tunasema kwenye kwa mfano kama NHIF ni social health insurance. Solidarity. Kapu moja tunaweka. Ndio maana tunafanya hata screening. Tofauti na private wao wanafanya screening. Kwa hiyo risk ya mtu anaibeba mwenyewe. Si risk yetu ni full kwa sababu ni social. Kwa hiyo watu wanapokuja lazima uhakikishe umeweka factor ambazo kidogo zitabalance ile inflow na outflow, angalau kuna utulivu wa ile insurance. Kwa hiyo modeling is something like that. Yani ni science ambayo unakuwa na factor nyingi ambazo zitakuinform either utoe premium, utoe kitita, na utoe condition nyingine zozote kama controls, marketing, payment, whatever. Zote hizo zinakuwa ni component ya wewe kufanya model uwe na output ambayo itakuwa informed kuweza kuwezesha utekelezaji wa sheria. Nilitaka niwakumbushe darasani. Moderator, wachana, umesikia sentensi yake ya mwisho? Sentensi ya mwisho unasema kwamba nini? Ni science. Daktari pale ana science yake ya maabara. Sisi wachumi tuna science. Na hiyo nini? Jivunieni hiyo science. Aliyosema mwisho wa siku ni nini? Ni science. Asante. Nashukuru sana. Nije kwa Dr. Elisha. Kwa mtazamo wa huduma ya afya, ni changamoto zipi kubwa zinazotarajiwa kutokana na ongezeko la watu wanaopata huduma kupitia bima ya afya? Je, kuna wasiwasi kuhusu hii huduma ya bima ya afya kwa wote? Karibu. Nashukuru sana kwa kunialika. Nimetambua kwa panelists wenzangu wa wizarani. Mimi kwa majina kama nilivyosema ndio Dr. Elisha Wasani.
Mimi ni daktari pale Muhimbili, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, nimebobea kwenye magonjwa ya mapafu kwa Muhimbili, lakini pia kama mimi nimekuwa rais wa madaktari mstaafu Machiro wenzangu, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya utafiti wa taifa wa magonjwa ya binadamu mimi naitwa NAPSA pale mimi. Kwa utafiti tunafanya sana kwa tafiti zote ambazo zinahusu magonjwa ya binadamu tunapitisha kwenye NAPSA. Nashukuru sana kwa swali. Ukizungumzia changamoto ambazo tunatarajia, lakini lazima reflect, angalia kwanza kitu tulicho nacho, tumeona nini na tunategemea kitu gani kwenye hii bima tulionayo sasa ambayo tunatekeleza. Bima hii kwanza imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya afya. Imefanya hospitali zetu ziwe na uwezo wa kulipa angalau kama hata kwa kiasi kidogo, lakini kwa na uwezo wa kulipa na kusaidia hospitali zetu kuweza kuendeleza huduma tofauti kwa wananchi. Na changamoto tulionayo kwenye hii inatoka wakati mwingine hata Nairobi tunavutana, mwingine tunavutana sana na watu wa NHIF, kwa sababu sisi tunaangalia bodi. Sisi wote tunaangalia sisi wote ni kwamba nyinyi mnafanya modeling, lakini sisi wagonjwa wanakuja mbele yetu. Ndio mgonjwa anapokuwa mbele yako, alafu ukamwambia kwamba huduma hii utapata, lakini hii huwezi kupata. Inakuwa tofauti kidogo, hawakuelewi. Lakini tunafanya pia kulingana na hiyo miongozo ambao wenzetu wanapeleka. Lakini the foremost tunaangalia mwananchi. Ndio maana katika zile model tofauti tulizozungumzia za bima, mtu akishindwa kulipa kuna namna nyingine serikali imeweka taratibu kwa kuweza kumsaidia kupitia exemption. Sasa kwenye hii iliyopita, maana hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wenzetu wanaangalia taratibu iliyoweka, lakini na sisi tunaangalia uhalisia wa mgonjwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo tunategemea sasa katika hii biashara inayokuja. Nimesikia mkurugenzi kama kwamba 8% tu ndio Tanzania nao kwenye NHIF, ndio kabla kuna 1% pia private insurance. Kwa hiyo kama around 9%, ndio ugonjwa na CHF ni ndogo, haitumizi yaani mapato yake ni kidogo. Kwa hiyo tunategemea tunapoenda kwenye hiyo chart, sijui mnasemaje kwa taratibu, lakini tunategemea tukifika at least 35-40%, unaweza ukadeclare kwamba tumefikia hiyo chart. Kwa hiyo tukifikia hapo, maana yake angalau kabla tutakuwa na fedha. Kama naeleweka. Naamini kabla tutakuwa na fedha nyingi. Kama watu wanachangia kidogo kidogo, tunasubiria wachumi na actually mtuambie wananchi wanachangia kiasi gani, ili sisi pia kupitia kwenye vyama vyetu, lakini kwa sababu kupitia kwa wagonjwa wetu kwa tofauti, kwanza wale mtakatifu sasa kuwahimiza namna gani kuweza kujiunga. Kwa hiyo tunategemea angalau tutafika 10% zaidi, kwa sababu kweli ni kwamba watu watakuwa na nini pamoja na kiasi 8% ambayo inakusanya, ndio kwa kiasi kubwa sana imesimamia serikali kama nilivyo sahihi. Kwa sababu hata zile exemption ambazo wagonjwa wanapewa, ukipewa exemption na kuna mtu atakuwa alipe, ndio, lakini wakati mwingine labda halipi kwa wakati. Kwa unakuta hospitali inakusanya zile za NHIF, inasaidia kwa wagonjwa wengine kupata huduma. Kwa tunategemea huko tunapoenda tutakuwa na mfuko mkubwa zaidi ambao utakuwa na uwezo wa kuhudumia wananchi wetu kwa wingi, na hatuoni kama kuna changamoto kubwa wagonjwa kuongezeka. Wagonjwa ni wale sababu wanaokuja sasa wanakuja ila tunahudumia kwa exemption au kwa co-payment au wanalipa out of pocket au kwa bima. Na ukienda kuzunguka Tanzania, nadhani tuna kazi kubwa sana ya kutoa elimu ya watu kuweza kuelewa dhana ya bima. Sababu ukipita kwenye hospitali zetu, mimi kama nimekuwa rais wa madaktari, kwa nimezunguka almost nchi nzima kuangalia huduma kwa madaktari, mimi kwa wagonjwa wetu kwenye hospitali tofauti, utagundua kwamba rate ya exemption ilikuwa ni kubwa sana. Yaani watu ambao wamepewa msamaha
asilimia imekuwa kubwa. Kwa unakuta wale madaktari in charge wa hospitali wanapata taabu, kwa sababu pia watu wa sera na politicians wanapokuja pale kwenye hospitali, hata mwananchi kakosa huduma, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kutoka wakati mwingi kwenye jukwani na uhalisia zinakuwa tofauti. Kwa sisi kama watu wa huduma nafurahi kwamba hii imeni, na tunategemea ndio tutakuwa ni fursa kweli kuendeleza huduma zaidi. Sasa tulikuwa tuna fedha nyingi, ile exemption ile fedha hatuna, lakini tunategemea kwamba ile fedha italetwa. Lakini kama tukiingia kwenye bima wote, kila mtu anakabia, tunategemea kwamba mfuko utakuwa mkubwa na tutakuwa na wigo wa huduma na wananchi watapata huduma nzuri zaidi. Kwa ndio mategemeo yetu. Lakini kingine labda nimezungumzia kuhusu elimu, nataka nikupe mfano. Kuna kipindi nenda wapi kwa mkoa, nadhani kanda Ziwa, kwa kwenye ziara hivi, kwa tumekutana na mzee mmoja ameletwa kama miaka 80, anasema amekuja pale anataka kujua bure, lakini ameletwa na watoto wake watu wazima. Na sababu mzee bana ana miaka 80, kwa sababu hapo naongea sera na wanamacha, sera ya afya ya 2007 inazungumzia kuhusu exemption wazee waliozidi miaka 60 ambao hawana uwezo kuchukua na watoto wadogo chini ya miaka 5 na mama wajawazito. Lakini ile sera ukisoma vizuri nakwambia ambao hawana uwezo wa kiuchumi, lakini wakati mwingine message haifiki sahihi. Tunakutana na yule mzee anataka kukimbia bure na watoto wake wapambana, lazima atibiwe bure. Lakini tukaanza kumuuliza yule mzee, kwani nyumbani ni nani? Au jamaa ana ng'ombe zaidi ya 100. Kama ndio maana nazungumzia elimu. Ni namna gani tunakontrol wale ng'ombe? Kwa sababu ng'ombe mmoja anatosha kutibu familia yote ukoo mzima kwa mwaka mzima. Kwa nadhani kuna hiyo changamoto ambayo nadhani wenzetu kwa pamoja sasa kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu hiyo watu waweze kuelewa, ili tuchangie mfuko wetu ule mkubwa sana. Kama na swali la pili au ni hilo. Asante sana. Nashukuru. Dada yangu hapo kama ongeze kwamba tunafikiri kwamba hii universal health insurance, bima ya afya kwa wote, inaweza ikaambatana na changamoto gani kwa watu wa huduma? Asanteni sana. Mimi naitwa Anambise, natokea Frederick Ebert Stiftung. Ni taasisi iliyokaa kwa Tanzania kwa muda mrefu na tunajishughulisha na kukuza uelewa kuhusu masuala ya social justice, na wadau wetu wakubwa ni vyama vya wafanyakazi, na wafanyakazi sisi ni wafanyakazi walio katika sekta iliyo rasmi na sekta isiyo rasmi. Na ndio maana nimefurahi sana kushiriki hapa, kwa sababu tumehusika sana kwenye majadiliano mbalimbali yanayohusika na issues za hifadhi ya jamii, hasa kuongeza kuwafikia watu wa sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo issue nzima ya bima ya afya kwa wote ni issue ambayo ni muhimu, lakini mimi nitapenda kuzungumza kama taasisi na kwa namna tunavyoshirikiana na vyama vya wafanyakazi, lakini Gaston atazungumza moja kwa moja kama mzoefu ambaye yeye ndio mratibu wa vikundi mbalimbali vya wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo sisi kutokana na kazi zetu ambazo tunazifanya kukuza ustawi na usawa katika jamii, tunaenda moja kwa moja na sera inayosema mtu yeyote asiachwe nyuma. Na kama ambavyo mmezungumza wataalamu mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, kutoka Wizara ya Afya na kutoka kwenye mifuko ya bima, utagundua kuwa hata mambo ambayo yameshaanza kutekelezwa yameanza sana na wafanyakazi walio katika sekta iliyo rasmi. Kwa mfano, ulitoa mfano kwamba walimu ni lazima, wala hata huombwi utakuta umekatwa mshahara, na wanafunzi lazima ukiwa unajiunga lazima uwe na bima. Lakini pamoja na kwamba
tunajua ziko changamoto na tunajua kwamba tuko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Pia sisi kama wadau wa wafanyakazi tunajiuliza, je, msisitizo na msukumo pia ukoje kwenye sekta isiyo rasmi? Kwa sababu hata wao tunaamini kwamba ni wafanyakazi. Kila mmoja kufika hapa leo kuna mtu wa sekta isiyo rasmi amehusika ili wewe ukaende kuwa rasmi kwenye hiyo ofisi yako. Kwa hiyo kazi ambayo sisi tumekuwa tukifanya ni kuwasaidia watu wa sekta isiyo rasmi kushiriki kwenye mjadala mbalimbali, kutoa maoni yao kwamba ni nini wanachoona kinaenda vizuri au hakiendi vizuri au wao wangeweza kuchangiaje. Na katika kuzungumzia changamoto, ningependa pia kuangalia, kwa sababu nimefanya kazi kwa muda mrefu pia kwenye masuala ya hifadhi ya jamii. Nishawahi kufanya kazi na REPOA na niliwahi kushiriki kwenye utafiti kwenye masuala ya CHF kwa mfano. Ukitaka kuangalia CHF mwanzoni ilikuwa haifanyi vizuri na ndio sasa hivi inaitwa improve, lakini unaweza ukaangalia zile changamoto mbalimbali ikumba bima ya afya ya jamii, kwamba watu ndio kulikuwa na vile vifurushi, watu wengi hawajiunga, lakini wakifika hospitali, hasa hospitali za huko na Injili, unaweza ukafika dawa zikafika asubuhi, lakini mpaka mchana dawa zimeshaisha kwa mfano, na watu wamesubiria labda mwezi mzima. Hizo ni changamoto ambazo tunazokuwepo. Tunapoendelea kuiangalia sasa, inapanuliwa kuwa je, zile changamoto ambazo zimekumba mifumo yetu ambayo tunaendelea kuiangalia ili tusaidie. Hizo changamoto tunaendelea kuziangalia ili zitusaidie kuangalia ni namna gani tutaweza kuondokana na yale matatizo ambayo tayari tulishayaona. Kwa hiyo kwa kuangalia sasa, unaweza kukuta mtu amefika hospitalini analia, anajiita maskini. Cha kwanza ni kwamba anaweza akawa anajiita maskini lakini ana mashamba mengi, ana mazao. What they are doing right now ni huyu mwenye kipato hiki ana uwezo wa kuchangia kiasi gani? Mimi nakwenda kumwangalia mama ntilie, amepewa kitambulisho, anahudumia pale Magogoni, anatoka asubuhi, anaenda pale Magogoni, anapika wali wa rangi tunakula. Na halmashauri ikifika pale inaokota 100 zake. Sio kama sio rasmi, ni rasmi. Nikienda kwenye magenge ya mtaani, jamani, si mnapita magenge huko mtaani, mnakula mtaani, ni rasmi. Lakini sasa yule anachangia kiasi gani? Ndio kazi ambayo mnafanya nyie curious, ili mwisho wa siku tuseme huyu achangia kiasi fulani, huyu achangia kiasi fulani. Unafanya daladala, mimi ili nipate leseni ya Sumatra lazima nimtambulishe dereva daladala. Yule ndo ananipa mimi leseni ya Sumatra ya kufanya biashara daladala. Sasa yule daladala sio rasmi, wakati anaweka mkataba wake, anaweka na mshahara wake na atakayemsaidia. Hilo ndio nataka niseme wazi kwamba the government is there for both patients. Huyu ndio sio rasmi na huyu ndio rasmi. Hiyo ni moja. Lakini katiba ya nchi kutoa huduma ya afya ni haki ya kila Mtanzania. Una hela, daktari atasema ukishafika hospitalini hakuulizi nipe hela, anakuhudumia. Ukishamaliza kuhudumiwa ndio tunaenda kwenye component ya pili ambayo nini? Unachangiaje? Sio total recovery. Yaani kama huduma ya upasuaji wa moyo, lakini unachangia. At the end of the day, katiba inaitaka serikali ichangie, iwezeshe mwananchi wote kupata nini? Huduma za afya. Kwa hiyo hakuna changamoto ya vifaa. Hakuna changamoto. Sijamkaribisha wa sekta isiyo rasmi ambayo sasa unatupa changamoto ya definition yake. Labda nimuulize mtu wa NSSF, Dr. Limo. Nyie mnataka huduma kwa informal sector. Sasa unaweza kutuambia, kwa sababu wengine wamefanya mahesabu, wamefanya modeling, lakini nyie mna practice, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Kwa sababu kwenye sekta isiyo rasmi wengine wanasema leo ana kipato, kesho hana kipato. Je, nyie NSSF wale wanachama wenu
kuna changamoto gani? Kwa mfano ile wana drop, unaweza kukuta mwaka huu ulikuwa na wanachama hawa, mwakani wamepungua. Sasa ni changamoto tunazokutana nazo zikoje na mnashughulika nazo vipi? Karibu. Asante. Alafu sekta kwa maana makampuni, sajili makampuni yote pamoja na wafanyakazi ili waanze kuweka akiba. Lakini kazi kubwa ya pili tunafanya kukusanya michango sasa. Baada hapo ni pensheni ya uzee maarufu sana, tunafahamu tushafanya kazi kutoka kustaafu miaka 60 au kustaafu mapema kuanzia miaka 55 mpaka 59 tunapata mafao ya uzee au pensheni. Lakini pia tuna mafao ya ulemavu wa kudumu. Tunajua kwamba lakini kwenye pia tunatoa mafao ya msaada wa mazishi mwanafamilia. Na mwisho tunatoa mafao ya kukosa ajira. Wanasema anapopoteza ajira kabla ya kuomba kustaafu tunampa mafao ya kukosa ajira. Sasa kwa kifupi, mfuko wa taifa wa jamii unatoa kinga dhidi ya majanga ambayo kama nimeeleza, kuna uzee, kuna kifo, kuna ulemavu wa kudumu, kuna upotevu wa kipato, na pia gharama ya matibabu ni janga, kama ambavyo kwa mada wengine wameeleza sana bima ya afya na sasa ikirudi kwenye makundi ambayo tunashughulika nayo, kama ni kampuni yote binafsi yanaingia upande wa NSSF, ambapo tunao wanachangia michango yao inakuja kila mwezi na yao kila mwezi. Kwa ni mfumo wa lazima. Lakini tuna kundi la pili ambalo ndio tunapeleka pamoja pia, ni kundi la wanachama waliojiajiri. Ndio hili ambalo tunasema informal sector, lakini sasa hivi sisi tumeboresha lugha, tunatumia inaitwa service scheme. Sasa huo ni uchangiaji wa hiari ambapo tumesajili skimu ya uchangiaji wa hiari kupitia division kule Wizara ya Kazi, ambapo mwanachama anaweza na kazi kubwa pia ya kufikisha elimu wapata. Na kundi hili lina kipato ambacho kama kinabadilika, lakini mifumo ya sasa hivi inarahisisha. Mtu anaweza kuchangia kidogo, mwisho wa mwezi ndio mchango utatumia ukawa counted kama mchango mzima kukamilika kila mwezi. Kwa kuna uchangiaji wa na washiriki wengine. Wewe unawafahamu watu wako, unawafahamu vizuri watu wako. Unadhani kuna changamoto gani zitaambatana na hii sheria ya bima ya afya kwa wote? Na kidogo ngoja nirudi kwenye swala la sisi je, wafanya biashara kidogo. Tuko tayari wa machinga informal sector kwenye bima ya afya? Sisi tulikuwa tayari kabla hata NHIF haijaanza. Vibindo Society tulianzisha bima ya afya Micro Health Insurance Scheme 1998. Tulianzisha 1998. Ilikuwa inaitwa Micro Health Insurance Scheme Program ndani ya Vibindo kwa kufuata ILO state program. Tulikuwa tunachangia kwenye kikundi 25 kwa sasa hivi wote kuiona. Ndaipata. Kwa sababu 50 haipo. Shilingi moja haipo. Ni shilingi 25 kwa ajili ya bima ya afya. Tulikuwa tunawatengeneza Micro Insurance Scheme, tunawasensitize wako ya namna gani ya kuchangia wanapokuwa na separate bank account. Tunawatengenezea legislation ya kuhakikisha kwamba kama wewe huja ya sensitization, I have it. Tumefanya hiyo kazi. Tunakwenda na treatment guidelines, ambayo hizo treatment guidelines tumepata kutoka mwongozo wa MSD kipindi hicho. Tunakwenda treatment guidelines, aina tunaandika code number daktari code 021. Maana ya mtu mzima ilikuwa ni 1. Kwa hiyo tukiandika mle tunaandika 1 kwamba mtu daktari ukisoma unajua mwenyewe unajua, lakini mwingine wa kawaida huwezi kujua kama yeye malaria alikuwa na mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwenye changamoto ambazo zilizopo mfano sasa hivi changamoto ziko nyingi sana. Naweza itulie hapo. Nani anaenda Serengeti? Wewe unaenda Serengeti? Wote hivyo tupokiana.
imetofautiana. Wewe unafikiria swala la majina ya vifurushi yenye bei gani ambayo inapatikana Tanzania na huku kwenye bima yake huku ni gani? They are very right. Kwa hiyo hicho biashara ndogo ndogo, mtaji wangu shilingi 1,500,000. Nanunua gunia la viazi, nanunua nani tenga, mtu tarehe 18 ana mtoto mwenzie. Baadaye unakaa una mtoto mwenzie, mnakaa mnaishi tayari mnajua tena ukiwa above 60 yani ni calamity kwenye mfumo hiyo ya bima yake. Kwa hiyo moja, sisi tuko tayari, tulianza kabla ya bima yake, we have no problem. Lakini pili ni kwamba premium rate moseke kujiajiri ndio kitu gani? Asante. Nashukuru sana. Sasa najua uwezi model hiyo itakuwa na shida, lakini sikuruhusu kwanza, tuwaruhusu kwanza wengine, na nadhani sasa kabla sijawaruhusu Alpha ni wao nyie kama TIRA ambao ni regulatory sasa, nafikiri changamoto gani ambazo zitaambatana na hii sera ya bima ya afya kwa wote? Tuna bima za afya ambazo makampuni yanatoa na pricing inategemeana na riski ambazo zipo. Kwa hiyo tunajua kuna risk, lakini tunaenda kwenye details za makampuni ya bima, kwa sababu kwenye bima yake kwa wote kampuni za bima pia zinatambulika kama ni scheme. Tunavitaja kuna Serengeti. Hapo benefit zake, yani price ya kile kifurushi inaongezeka kulingana na benefit ambazo wewe unategemea kupata, na zile treatment za hospitali na kila kitu. Hata kwenye kampuni za bima kuna vifurushi vya kawaida. Mwaka jana kamishna alitoa bima za mufti, kama mliweza kusikia. Lakini kwa kifupi sana. Ni kifupi. Samahani wataalamu, labda niulize swali dogo. Kuna ndivyo? Hii kuona daktari ni 50,000, lakini kuona daktari hapo just 3,000. Unaweza nikasifanya Lakini kingine cha ufafanuzi zaidi kaangalia zaidi hao na ndogo ambaye hata hospitali ya mkoa haiwezi kufika. Yaani anashia tu kwenye dispensary na ule kwenda mbali hana. Kwa hiyo tutengeneze angalau na kitu ambacho yeye atakuwa nacho. Kwa hiyo serikali kama mfuko tunaangalia kwa upana wake. Kwanza ni kwa sababu tunaona tunataka kuumiza Watanzania. Hapana, wapo wachache wanaweza. Ndio maana tunaona kuna category tumejaribu kuongeza as much as we can ili nashukuru sana. Moderator. Samahani, nilikuwa naangalia kitu kidogo. Samahani. Nimefungua nani ya Tigo. Bai bando. Size yako. Kwa milioni 1,200,000. Calculate 3%. Analipa shilingi ngapi? 36 kwa mwaka. Huko kwenye kuna kifurushi cha 36 huko kwenye informal sector. Asante. Basi natosha. Ngoja tuwaruhusu sawa. Moderator sawa. Moderator. Kwa sababu sawa. Kwanza formal sector ni matatu. Hakuna advanced selection. Hawa wengine wanakuja individual. Unaona kama tunafanya model lazima uangalie vitu vyote. 80% watakao kuja ni wagonjwa. Ila wanaokuja kwenye fomu, unaona hiyo. Na pia kuna kingine pia hata huyu wa fomu yuko kwenye hivi hata shauri wa anayelipa milioni 10 wa Tanzania. Let's say anafanya dialysis. Mgonjwa wa dialysis kwa mwaka anatumia milioni 47. Hadi. Ukija mgonjwa wa kansa anatumia milioni karibu 28. Ukija mtu wa diabetes tu, normal, hapo ndio majority wa Tanzania tuko huko. Diabetes. Sio chini ya milioni 3-4. Ukitumia zile subject za frequency. Minimum package ni shilingi 1,000. Utaweka huduma zipi? Ukisema macho ukipata mafua tu unafanya daktari bingwa anakuja nyumbani kwako.
Tanzania. Shilingi ngapi? 700,000. Mzee nikifika huyu jamaa na tai yake. Wacha nimefika bwana tai yake. Wacha nimefika nimesikia una mafua. Na nani? Utakuwa na nini? Nasema elimu ni kitu kinasema elimu. It's something nasto. Kwa hiyo kishaona gap ili kurudisha kwenye normal situation ni elimu. Kwa hiyo naona njia bora ni kutoa elimu zaidi. Kutoa uelewa kwa hiyo elimu. Labda niongezee hapa. Maana taswira hiyo inakuja na experience. Kwa mfano mtu ana bima yake anaenda hospitali hapa katika dawa. Sasa taswira tunaenda kwenye kombo. Baadhi ya takwimu tunazihitaji. Kwa hivi leo tarehe fulani mhudumia nikaenda vizuri, ibaki kwamba kuna changamoto za kati na kati huwa zikosekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya taksida ile component ya nani ya Rose amesema elimu. Kwa maana tulikuwa tunataka kusema ukitaka kufungua mzee pale anataka kuchukua leseni ya mamalishe weka kadi yako ya bima. Unaanza ni wewe upate leseni weka kadi ya bima. Ukitaka sijui kupata leseni ya udereva weka kadi yako ya bima. Ukitaka sijui kwenda nani safiri sijui weka kadi yako ya bima. Sijui ukitaka sijui kusajiliwa primary mtoto anakuja kusajiliwa ile darasa la kwanza weka kadi ya bima. Sasa tukasema ukienda hivyo utawavunja watu. Ile kosa tulilofanya wakati ule watumishi wa mzee wangu pale sema kwamba lazima, lazima sema tusije tukabadili nini kosa, tutoe kile kipengele cha ulazima, yani uki-implement kwamba ni kosa la jinai wewe kutokuwa na bima. Tukalitoa tukasema kwanza tutoe nini elimu, kuhamasishe. Sasa hivi baba wakulima wa korosho kule tunaenda kuhamasisha mama lishe, tunatoa mitungi ya gesi kupika katika nishati safi, tunachombeza na nini bima. Wavuvi tunaposema vueni situmie uvuvi haramu, tunachombeza na nini na bima. Bodaboda tunawaambia kwamba vaa helmet, lakini unavaa helmet kumbuka kuna ajali, na kwenye ajali uwe na wote hamtaingia kwenye health. Kuna wengine wataingia kwenye insurance coverage ya magari. Baba ni eti mzee umepatia nyumba yako bima ya moto. Unaona anafurahi, lakini haingekuwa nimeungua. Sivyo mzee, eti umekata ile life insurance